Nataka kuongea na Samuel Ruto. Wakati watu walikufa kwa parliament, wakati watu walikufa waliingia huko ndani. Tunataka kuuliza hao watu tusijasikia wao watu wale walikufa walieni walikuwa wangapi, sijaona. Tunauliza Samuel Ruto, hao watu mwenye waliingia parliament wakaingia wa vijana wetu, wakati waliingia kamera hizi kubwa pia watuonyeshi, walikuwa watuonyeshi. Na mimi nasema watu kama walikufa wengi sana, na kuuliza watu walikufa ndani huko wengi na wajaonyesha, hata sijui kama hao watu ndio wanawekwa kwa magunia. Watu mwenye walikufa wengi wakiingia parliament sijasikia, sijui kama hao watu na mavideo kubwa kubwa ama wana kwa KTN 24 hii waonyeshi, ni kama hao watu walificha hao watu. Nataka kuongea wao watu ni kama walificha wakuonyesha watu, na watu walikufa wengi, hata ikai ni kama watu ndio wanatolewa wanaenda wanawekwa kwa magunia. Nataka kuuliza hii wana Kenya, msidanganywe. Hii Kenya msidanganywe na William Samoei Ruto. Hii Kenya ni vibaya. Msifikirie nyinyi, nataka kumwambia nyinyi wa Kenya. Sisi raia wa Kenya, William Samoei Ruto asidanganye watu. Ndio sababu watu wanauliwa na bado watu wanauliwa. Jana vile watu walitoka watu wameenda ndamano, ndio hii bado wanauliwa watu. Nataka kuuliza hii Kenya tunaenda wapi na Samoei Ruto? Nauliza Samoei Ruto, hii Kenya tunaenda na wapi? Ndio nimesikia kama hawa mapolisi umesalipwa, na tena mapolisi umesalipwa. Tena polisi mwingine aliniambia jana, sisi mlitulipa tuwaue nyinyi. Hiyo wakwamba hiyo jambo lipata. Sisi msifikirie ati ama polisi ako na sisi raia. Ama polisi walisanunuliwa waue sisi raia. Na sisi tunaandamana kwa haki yetu, tunaandamana kwa upole. Mi nataka kuuliza hii serikali tunaenda wapi na Samoei Ruto? Tunaenda wapi? Juu hakuna maelekeo, tunaenda na huyu mzee huyu, tunaenda na yeye wapi kama anatuua? Ni nini atakuja ataongea na watu akidanganya watu ulimtamu? Juzi amekuwa hapa Kidomsika anaongea ulimtamu tena. Samoei Ruto, ulimtamu iko na sisi, tunawekanga dawa kwa hiyo ulimi yako. Juu sababu watu akikuona unadanganya watu na ulimi tamu, na wewe huwezi kudanganya watu. Sisi wamama na wababa na wanaume Kenya mzima tunaenda wapi? Mnadanganywa na huyu mzee. Na huyu mzee anaua watoto wetu, anaua vijana wakitoka kwa barabara. Nyinyi mnataka kuonga nyinyi? Nyinyi mwenye Samoei Ruto akikuja mnakaa kama hizi imetokea tu, mnataka kuona mtu anaua nyinyi. Mtu hawezi maisha ameweka vibaya. Na nyinyi mnataka kuonga na huyu mtu nini? Huyu mtu mwenye ametuua na bado anazidi kutuua. Sisi tukitoka tunyenyekee tutoke kwa barabara, tunataka haki yetu. Sisi hawatuua. Tunataka sisi Samoei Ruto unataka tuende wapi? Na kuuliza huyu mtu mwenye saa hii mmesaweka sisi mtu, huyu mtu ametoka wapi? Baba mwingine hapo. Huyu baba huyu kijana amewekwa batie ndiye alikuwa anaua watu. Anaua hii kitu kwa nini zamani kukua inafanyikana? Kitambo hii kwa nini huyu muuaji huyu mwenye alikuwa anaua watu? Kwa nini hakujitokeza kitambo? Mnatanga nyinyi wa Kenya. Msipokuwa na akili, hebu kuangalieni akili yenu penye inaenda. Huyu mtu anatumia na nyinyi vibaya sana. Huyu mtu anatumia na nyinyi vibaya. Samoei Ruto, unatumika na Wanakenya vibaya sana. Na kuuliza saa hii huyu mtu mwenye mumechukua mumesaa mlipa pesa ati yeye danganye ati yeye ndiye alikuwa ameua watu, hiyo ni uongo. Wakenya, hiyo ni uongo. Mnadanganywa, hiyo ni uongo. Na Samoei Ruto, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Hiyo kitu walikuwa naua watu wakati andamano, waliua watu wakaweka kwa magunia, ndio mnadanganya timuta natokea. Wakati ile alikuwa natokeza, walikuwa watu. Kwa nini serikali hakukuwa ameshika watu? Na penye walikuwa naua watu ilikuwa tu karibu na hapo. Ilikuwa karibu, polisi ilikuwa karibu na hapo hapo Nairobi. Kwa nini hiyo kitu ikugundua kitambo? Uwache kudanganywa nyinyi wa Kenya. Samoei Ruto aache kuja kuchekesha watu. Mtu kama ni mbaya roho yake, kama ni mbaya amekaa na uso wake Samoei Ruto. Mimi sita kuogopa, na nitaongea, nitazidi kuongea na Kenya. Sasa nitazidi kuongea ukweli. Muwache kudanganya nyinyi wa Kenya. Ati huyu kijana huyu
ya kwa nini zamani hakushikwa? Kwa nini zamani hakushikwa tie ndio alikuwa anaua watu? Kwa nini sasa imefikiria watu wameuliwa wakitolewa kwa shimo ndio anachukua huku jana amezaa mpesa pesa. Adanganye ni ndio alikuwa na hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo tip tele mtu sina sisi ni wajinga. Mtu sina sisi tuna akili. Mtu sina sisi wakanya tuna akili. Mtu danganye mtu yake sisi kwa akili. Samuel Ruto nakuambia usifikirie sisi ni wajinga. Wana Kenya sisi tulichamuka kitambo na tuko na akili Mungu alitupea mtu tudanganye. Wakati hao watu walikufa, saa hii ninaweza kukwati wamenunua mtu akusema ukweli. Ukweli hakuna kwa hii Kenya. Iko mtu mwenye anaua watu kusirisiri. Ndio damu ya watu ndio apeleka huko Kenya. Ndio apeleka huko nje ndio mpate msaada. Waje niambie nyinyi wa Kenya. Mubadilike na mkwe mubadilike. Na msidanganywe. Msidanganywe saa hii Kenya penye tunaenda ni mahali pabaya sana. Watu wa pesa hii tuko tumikie Mungu. Mukijua saa hii tuko na muuaji ametokea hii Kenya. Na hiyo muuaji ataua watu natamaliza. Saa hii kama sisi wenyewe tunaandamana kwa upole. Wakati ya uhuru. Yeah. Wakati ya uhuru sikukuwa naona kama hata tulikuwa tunafanya ndamano. Na sisi tulikuwa naona tu tia gas. Na saa hii imekuja bunduki mpaka unapigwa. Mapolisi wengine wamekuja wamevaa raia wataki kujulikana. Wamefunga mpaka uso yao. Sisi raia tusione. Na hiyo ni ujanja. Hiyo ni ujanja mapolisi wamesapea pesa waue watu. Sisi sisi ni wajinga. Sisi si wajinga. William Samuel Ruto hata ukikaa hapo hakuna mtu anakutambua wewe ni president. President yako hakuna. Wakati uliibia Raila kura na tukatoka kwa barabara hiyo ndio tutambui president wako. Hiyo hakuna. Mwenye anakudanganya wewe ni president. Hata uende nje unatolewa saluti hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Saa hii ndio hii watoto wanauliwa. Kwa vijana wanauliwa vibaya vibaya. Unafikiria president yako nani anakutambua? Nani anakutambua kwa hiyo president yako hiyo? Kuna. Kama watu wanauliwa usiku na mchana, usiku na mchana, nani anakutambua? Samuel Ruto nani anakutambua? Unataka kujipendekeza? Hao watu wa juzi na juzi sikuna ulikuja mande. Nienda kama unaenda pale, pale kwa nini pale? Hapa sidi nakuwa hapa Njoro hapa. Njoro au wakale wa Njoro. Nyinyi wakale wa Njoro. Nyinyi wakale penye Ruto anaenda na hizo mguu zako. Anaenda na hizo mguu zake hizo ndogo na bado mnamkaribisha. Kwani muna atili nyinyi? Nyinyi wakale wa Kiricho. Naongea na nyinyi wakale. Mnaona penye hii Kenya iko na bado muna support huyu mtu. Ati mnampigia Samuel Ruto makofi. Makofi gani? Sio makofi yako wewe upigie Mungu kwa kanisa. Nini wakale wa Kiricho? Nini wakale wa Njoro? Wakale penye mko. Hiyo makofi yako enda upigie Mungu kwa kanisa. Siku moja Mungu atakwambia ulikuwa unampigia makofi mtoto wangu kuja pande hii. Mwanadamu mwenye nakuwa, mwenye naweka hivi vibaya, mwenye hatuwezi kuongelea naye, mtambue hivi hatuwezi kuongea naye. Alafu mtu anapiga makofi nyinyi. Nyinyi wakale, nyinyi wakale ndio mko nyuma wakale. Pigia Mungu saruti. Pigia Mungu santi. Mimi nakwambia nyinyi, sijui Samuel Ruto naenda na sisi wapi. Na bado wengine wanamsupport. Unamsupport nani? Una support mtu mwenye anaua watu. Mtu mwenye anaua watu Kenya mzima. Sasa hii watu wako na uchungu. Wamama wako na uchungu, wababa wako na uchungu. Na bado huyu mtu anatembea tembea kibada anatembea wapi? Samuel Ruto mimi ningekuwa wewe hata singekuwa natembea Kenya mzima. Ningekuwa nimekaa tu mahali pamoja. Hata ningekuwa wewe. Hata ningekuwa wewe Samuel Ruto, ninge step down. Do not pain. Unga step down. Ni dhambi umefanya. Wewe hata uwezi kwenda kwa Mungu. Samuel Ruto dhambi umefanya. Dhambi tu umefanya kutoka 27. Kutoka 27 Samuel Ruto. Kutoka 27. Watu wamekufa kwa kanisa. Bado wewe unaongoza nani? Dhambi yako bado inalia. Watu wanalia. Muhando pia amekufa tu kiolela kiolela. Bado wewe unaongoza nani? Unaongoza nani? Unaongoza nani? Unataka kuongoza nani ati watu wanakufurahia? Watu gani wanakufurahia na watu wanaumia? Watoto wanakufa kwa watu wanakufa vibaya. Sasa hivi kitoka unaandamana kwa haki ndio wewe unapigwa. Sio tia gas.
bunduki ndio unapigwa na unataka umalizwe. Na nakuuliza, ukisamaliza hawa vijana, umalize hawa watu, nani atakupigia kura? Hata una haya, nani atakupigia kura? Samuel Ruto, nani atakupigia kura? Hata saa hii umeharibu, kuna hata siku ya kura, kuna mtu ataenda kupiga kura? Juu sisi tunafanya haki kwa ukweli kwa kwenye nyike yetu, na wewe unaharibu. Hakuna mtu atakupigia kura, hakuna. Juu umeshaharibu hii inji. Wewe unatakikana mambo na sia, unaomba msamaha. Msamaha gani? Msamaha Samuel Ruto, enda uombe Mungu msamaha. Enda uombe Mungu msamaha. Wacha kudanganya, unaomba raia msamaha. Mungu mwenyewe ndio uombe msamaha. Enda kanisa, utoe nguo yote, ukae huku, ndio Mungu atakusikia. Samuel Ruto, ukienda kwa kanisa, toa nguo, ndio Mungu atakusikia bure. Mungu akukivaa hiyo koti yako, Mungu atakusikia. Ukivaa hiyo koti yako, Samuel Ruto, Mungu atakusikia. Juu umeshatenda dhambi ya kutosha, umefanya vitu za kiolela kiolela. Umefanya watu, umeua watu. Watu wana watu sahi, watu wana imani na wewe. Hata ukikuja udanganye watu, watu wana ukweli na wewe. Juu watu naona wewe si mtu mzuri. Wewe sasa, wewe uweze kupimwa na Uhuru. Uhuru alikuwa kiongozi mzuri sana. Tena Uhuru alikuwa na kiongozi ya hekima. Uhuru alikuwa anakunywa pombe lakini alikuwa na hekima. Uhuru alikuwa, wewe unaweza kupimwa na Uhuru. Samuel Ruto, wewe unaweza kupimwa na Uhuru. Uhuru alikuwa kiongozi. Kibaki alikuwa kiongozi. Kama Moi ndiye alikuwa kiongozi. Moi alikuwa anaua watu wa chini. Moi alikuwa anaua wakubwa wakubwa. Moi hakukuwa anaua watu kama sisi. Moi hawezi kuua. Moi alikuwa kiongozi. Wewe utapimwa na nani? Wewe Samuel Ruto, utapimwa na nani? Musa hii nikiongea hapa sitalala usiku. Unatupimia hewa, na hii Kenya ni yetu. Samuel Ruto, usifurahie penye huko. Wacha nikuambie, usifurahie. Hata wewe ujui utakufa saa ngapi. Ujui utakufa na kuandega, mjui utakufa wapi. Na siku hiyo ukisikia umekufa, mimi sikuombei kukufa Samuel Ruto, sikuombei. Naomba tu kama imani yangu na Mungu, ukuwe tu mgonjwa, ukose hata mahali kutembea. Ikuwe tu uone tu vile unafanyanga watu. Watu hawezi kutoka, sisi tunaandamana na tunauliwa. Sasa jana tuliandamana, mimi niliona jana, tulitoka kuandamana lakini tulijionea. Usikuwe ni furaha yako kupea maskari pesa uwe sisi raia, isikuwa furaha yako. Na wewe umezaa mtoto, uko na watoto, sio tu una mtoto. Sasa wewe uliza vile huyo mama, nasikia vile hata wewe mwenyewe unaweza kusikia ukiuliwa mtoto yako. Ukiuliwa huyo salimu yako, utasikia aje? Si utasikia uchungu mbaya, hata huyo bibi yako atasikia uchungu mbaya. Fikiria mtoto yako kama mtoto wa mama mwingine. Fikiria huyo mtoto yako kama mama mwingine, akisikia mtoto yako amekufa kwa baba, atasikia aje? Si utasikia kuzaa ya pili. Wacha kutumia watoto wa mapolisi vibaya. Sisi tunaandamana kwa ukweli. Wacha kutumia mapolisi. Siku utaenda nyumbani, utaenda na mapolisi wako. Siku utaenda na mapolisi yako. Wewe Samuel Ruto, ni mimi ndio nimeongea. Asanteni.